Karibu ni vipenzi vyangu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna kupika wali wa maua. Hili pishi ni tamu sana na linavutia. Pia usiache kuangalia mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na kwa kuanza pishi letu tunaenda kuanza na karoti ambayo tunaenda kuipasua katikati na kuikata vipande vipande vya cubes, bila kusahau pilipili hoho ya njano ambayo pia nusu pilipili hoho ya njano, na tutaenda kuikata pia na yenyewe tutakata cubes. Pia pilipili hoho nyekundu ya ambao ni nusu pilipili hoho, na pia tunataka kukatakata, na pia tutakata kwa cubes kama jinsi unavyoona, bila kusahau pilipili hoho ya kijani ambao pia tunataka kukata kwa urefu urefu, na pia tutakata kwa cubes kama jinsi unavyoona. Hili pishi ni tamu sana, usiache kuangalia mpaka mwisho. Bila kusahau pia kitunguu maji ambacho pia tunataka kukata kwa vipande vidogo vidogo. Na baada hapo kama jinsi unavyoona tayari viungo vyetu viko tayari, na nitaenda kunjika sufuria jikoni. Nitaweka maji kikombe kimoja, nitafunika sufuria na nitaacha chemke. Baada ya kuchemka kama jinsi unavyoona, nitaenda kuweka chumvi, mafuta vijiko vitatu vya chakula. Baada hapo nitaenda kusafisha mchele na nitakuja kumimina ambao tayari tumeshaweka nusu kikombe cha chakula. Nusu kikombe. Na baada hapo kama jinsi unavyoona ninaweka, unaweza kutumia wingi wa mchele upendavyo. Na baada hapo tutaenda kuchanganya mchele, na pia nitaenda kuweka njegere ambazo tayari nilikuwa nimeshaandaa pembeni. Ni mbichi, kwa hiyo sina budi viziive pamoja na wali wangu. Na nitaenda kufunika sufuria, nitaacha mpaka pale maji atakapokuwa yamekauka. Nitafunua, nitaenda kuweka nazi kijiko kimoja kwa ajili ya kuleta ladha nzuri kwenye wali wetu. Na baada hapo tunaenda kuchanganya na nazi ili uweze kuchanganyikana vizuri, kwani ya nazi ya dukani inakuwa nzito, hivyo jitahidi kuchanganya vizuri uweze kuchanganyika kote. Na baada hapo tunaenda kufunika sufuria na tunaenda kupika mpaka pale maji atakapokuwa yamekauka. Ningependa kujua unatazama kama jinsi unavyoona tayari maji yameshakauka na wali wetu umeshakuiva. Ningependa kujua unapikaje wali wa maua nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini tuweze kujifunza mapishi mengine ya wali wa maua nyumbani. Kama jinsi unavyoona wali umeiva, njegele zimeiva tayari, zimelainika, ziko vizuri. Na baada hapo nitaenda kunjika frying pan jikoni na nitamimina mafuta kwa ajili ya kukaanga viungo vyangu vingine. Nitaenda kuweka vitunguu maji ambavyo tayari nilikuwa nimeshavikatakata na nitavikaanga, nitataka viwe na rangi ya kahawia vinywe tu. Baada hapo nitaenda kuweka karoti ambazo tayari nilikuwa nimeshakatakata kwa njia cubes na nitaenda kuzichanganya, na pia zenyewe nitataka zinywe tu kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipata vipindi mbalimbali vya mapishi. Baada hapo tutaenda kuweka karoti na pilipili hoho zote kijani, nyekundu pamoja na njano, ambazo pia tutaenda kukaanga zote ziweze kuchanganyikana. Nitaenda kupunguza moto na nitaanza kupika kwa moto kidogo kidogo. Nitafunika sufuria, frying pan, na baada hapo tutaenda kupika kwa dakika mbili. Nitaweka chumvi na nitaenda kuchanganya mchanganyiko wetu vizuri. Kama jinsi unavyoona tayari umeshakuwa tayari. Na baada hapo tutaenda kuchanganya kwenye wali ambao tulikuwa umeshaiva kama jinsi unavyoona. Na tutaenda kuchanganya vizuri na wali wetu ili uweze kuchanganyikana vizuri. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Naomba niandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na pia usiache kucomment, kulike na kushare na wenzako waweze kujifunza pishi hili, kwani ni tamu sana na lina muonekano mzuri pia kama jinsi unavyoona. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unaotazama, mkono wako kwa chini, kwa kulia kwa chini kuna neno jekundu limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa kutazama video hii, na pia asante kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe. Asante kwa wale wote ambao mmekuwa mkitufuatilia. Na pia asante kwa wewe unayetazama video hii. Usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life. Kwa heli na tukutane katika pishi lijalo. Asante.